Guys, a warm welcome to my YouTube channel. My name is Christine. Guys, this is Othaya Boys High School in Nyeri County. Student went on rampage at their school. They broke into the food store and they did massive destructions, as you can see it there. Nasemekana kuwa walichota zile chakula sikari wakimwaga kwa pavements. So guys, this is bad. Na unapata kuwa kuna watu njaa inaangamiza watu kila mahali pembe za dunia, and they are doing this. Alafu pia utapata kuwa people who supply these foodstuffs are not yet paid. Alafu they are doing this. This is bad. And after they are done with this, walienda kwanza kuimba na kushangilia na kusema kuwa hawapangangwi, hatupangangwi. Hatupangangwi. I think that is a new song in town. Alafu wamealeza hivo, wakitoka inje ya gate, waka wish their teachers a Merry Christmas and Happy New Year. So, hivo ndo guys kumeenda, na wamesha enda nyumbani. Wewe nye wamesha jipatia Christmas break ya mapema, so wako nyumbani. This is bad. Unaona? This is bad. Guys, wazazi, si hawa watoto wako nyumbani, mko na wao nyumbani. Condemn this act. Talk to them. Tell them tomorrow they will be parents. Na si muda mrefu kabisa. And even some, they are parents. Kuna wengine ni wazazi saa hii. I love they are doing these funny stuffs. I love sasa kitu yenye mimi inafanya na wahurumia. Kuna wengine wanaendelea na masomo kama kawaida. Magoha hata change exam. Exam itakuwa ile ile, na kuna wale watu wengine shule zingine wanafanya exam. Kuna likes za Alliance, wao wako shule wanaendelea na Kenya High, wako shule Pangani Girls, wako shule wanaendelea na masomo. Na exam itakuwa tu ile siku ambayo iliko scheduled. Hakuna siku ati exam itastishwa because walikuwa kwa strike. So, ni tu ni kujiletea shida na kuwa tu disadvantages. Alafu kitu ingine. So, Matiang'i, ebu revise this academic calendar. Wazazi wawezi kuendelea with this massive destruction. Walipie hizi vitu zote. Sasa imagine hii gharama yote mtaekea wazazi walipe hii mambo. Try to revise the academic calendar. Na wazazi, na wale watu wote, mandugu, makaka, makazins, au watoto wakikuja nyumbani. Talk to these boys. Tell them they will be in these shoes. Si mbali, time itakuja. They will be in these shoes. Wanajua kabisa watakuwa hapa. It's not easy. Unajua, unajinyima, unafanya nini, unalipia huu mtoto fee. Alafu hata wengine wanamwaga hii chakula. Na nyumbani kwao hata maybe hakuna kakitu ya kukula. Nona, nyumbani kwao hakuna kakitu. This is bad. Young boys and girls, we need to style up, na tuache hii ujinga, na tuache hii ukaratimba. Nona, hii chakula ndio ukule kwa shule, mzazi wako amelipia hii chakula. Nona. Na kuna wengine hata wazazi wao wajalipia, mzazi ana, but they are involved in such things. Please, let us style up na tuache hii mambo ya kuharibu. For more info and updates, you are requested to subscribe. My name is Christine. Bye bye.